moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho na utasikia Injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakapo nyamaza uliyelikataa neno zuri la Mungu, utakaa wapi milele? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu ulielikata neno zuri la Mungu, utaka wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi. Watu wote wa Mungu wafikapo pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani,
Tupa